Tukisonga mbele, sehemu ya barabara kuu ya Embu Meru imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya maji ya mvua kuharibu daraja la Ikongo lililo katikati ya Mutunduri na soko la Ena. Gavana wa Embu Cecily Mbarire, ambaye aliongoza kikao cha kamati ya kukabiliana na majanga ya kaunti, alisema daraja hilo limekuwa hatari kwa madereva ambao sasa wanapaswa kutumia njia mbadala. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire aliongoza mkutano na kamati ya kuangazia majanga katika kaunti hiyo pamoja na kamishna wa kaunti ya Embu Jacob Buo, ambapo makubaliano yaliafikiwa ya kufunga barabara kuu ya Embu kuelekea Meru. Main highway between Embu and Meru is now officially closed. Imefungwa katika area inaitwa Kiangema, mahali Ikongo Bridge. Ukitoka Kiangema Secondary School, Kiangema Primary, hapo chini hiyo bridge iko na crack mbaya sana. Wale wanaoendesha magari makubwa kama vile mabasi wamearifiwa kutumia njia ya Mutundiru kuelekea Runyenjes, huku wanaoendesha magari madogo wakiarifiwa kutumia barabara za msimu kama watakavyoelekezwa na polisi wa trafiki. Tumepata kutoka kwa Kenya National Highways Authority ni kwamba hiyo njia imefungwa na hawaoni wakitengeneza hivi karibuni kwa haraka. Mbarire aliweka wazi kuwa maji ya mvua yameharibu miundombinu ya maji na kuwataka wanaolazimika kunywa maji hayo kuhakikisha yanachemshwa kabla ya kunywa ili kuepusha magonjwa yanayotokana na uchafu wa maji. Bridges, vile nimesema, we are trying to do data ya hizo bridges na roads zote ambazo zimeharibika, tuweze kuangalia vile tutapata pesa immediately mvua iteremke, tuanze kuzitengeneza polepole kulingana na ile fedha tutaweza kuwa nazo. Haya yanafuatia maafa ambayo yanaendelea kuongezeka kufuatia mvua hii. Edward Nyamo, Runinga KU.